Baba amewakatia vifo vya ghafla. Ninapinga vifo vya ghafla kwa jina la Yesu kushindwa. Magonjwa ambayo yanafuata watu wako kwa sababu umekunywa maji na kula chakula katika mji huu, nakataa magonjwa aina mbalimbali kwa jina la Yesu kushindwa. Watu wamegombana, wengine hawakufika kwa sababu hawana, wengine wamekasirika kwa ajili ya mambo madogo madogo kwa mji huu. Ninakataa sira ambazo zinaweza kufuata watu wako na ziandamane na safari ya mama Ezina, asira aina mbalimbali ya watu na yetu kwa jumla kama kanisa, kwa jina la Yesu nakataa kushindwa. Baba, tunaomba ya kwamba wewe ni Mungu wa watu wote. Wewe ni Mungu wa watu ambao hawajazaliwa. Wewe ni Mungu wa watu ambao wanaishi. Na wewe pia ni Mungu wa watu ambao wamekufa. Neno linasema wale wamekufa ni wako vya wazuri kuliko wale ambao wako hai. Na Biblia pia inasema wale ambao wako wazuri kabisa ni wale ambao hawatazaliwa. Baba, katika ulimwengu huu tunapita kwa mambo mbalimbali, na tunaombea roho ya mtumishi wako Ezina, kama kuna laana aliwaachilia kwa mji huu, kwa watoto wake au kwa wajukuu ama kwa majirani ama kwa kanisa. Nasi pia tuna uwezo kwa sababu umetuambia mahali tuko wawili watatu kwa jina lako, lolote tutaomba litatendeka. Tunasema Mungu wa Israeli, kama kuna kikwazo kwetu kimetufunga kwa ajili ya mama Ezina, tunasema kabla mwili wake haujaenda kwa mchanga, ewe Mungu unayesikia maombi yetu, utusamehe. Nasi pia tunasema umusamehe. Mwenda zake aende kwa amani. Amen. Na mji huu uwe na amani. Yes. Watoto wake wawe na amani. Yes. Wajukuu wake wawe na amani. Yes. Kanisa ambalo ametoka ndani liwe na amani. Yes. Majirani wote wawe na amani. Yes. Na ukoo huu pia uwe na amani. Yes. Baba, kila mmoja anapoondoka hapa kwenda nyumbani, wanaotembea kwa miguu, watakaotumikia, watatumia baiskeli au pikipiki au magari, ninakataa mwovu shetani wa ajali aweze kushindwa. Yes. Baba, wafike nyumbani kwa amani. Yes. Wale ambao walikuwa wamerudi nyuma kwa imani, na kabidhi roho zao kwako Kristo, wewe Mungu ukawasamee, nasi tuweze kuendelea safari, ili wakati ambao umetupa katika ulimwengu tuweze kufanya yale ambayo ulikusudia tuyatende. Na tunakemea mwovu shetani anayezunguka katika nyumba zetu, anayefurutisha nyumba zetu, wake kwa wazee, kwa mama, kwa watoto. Shetani aivuruga nyumba zetu kwa njia mbalimbali, kwa jina la Yesu mambo yake yaweze kushindwa. Baba, unganisha ndoa ambazo zimesambaratika, unganisha watu ambao hawasikizani, unganisha wazee kwa mama na mama kwa wazee, na watoto kwa wazazi, na wazazi kwa watoto. Ibada hii imekuwa baada murwa. Mtumishi wako Shujaa Ezina amemaliza safari yake, naye sasa tunawaachilia kazi zake, arudi kwa muumba wake. Ezina, tunasema unapochukua nafasi yako kutoka kwa mji huu, tunakataa vivuli vinaweza kuja kwa mfano wa Ezina na kuzunguka hapa na kudai mambo ambayo hayafai. Kwa jina la Yesu tunafunga vivuli vya aina hiyo kwa jina la Yesu kushindwa. Ezina, nenda kwa amani, upokelee katika ufalme wa Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Wacha watoto wako mjuu na amani, zisiwe ndoto za kutisha watu, isiwe mambo ambayo tutasikia tena. Tumesema uondoke na uende kwa Baba. Na uwache watoto wako kwa amani. Na utuwache kwa amani. Hatuna maneno na wewe. Wewe uende vizuri, nasi tubaki vizuri. Tunajua huu ni mwendo wa kila mmoja. Naenda na amani. Baba, wengine ambao wako hapa wote ambao wanashiriki kwa maombi na mimi, unganishe maombi yao na yangu,
uyaandike na uyaingize kwa kitabu cha uzima. Wazee wako hapa, uwabariki.